baa katika kaunti ndogo ya Bahati mjini Nakuru wamelalamikia utozaji wa ada kubwa ya leseni na kutozwa ushuru maradufu na serikali ya kaunti ya Nakuru. Suala ambalo wanasema limewafanya kufunga biashara zao mwaka uliopita kutokana na hali mbaya ya kiuchumi. Wakizungumza mjini Nakuru baada ya kufanya mkutano na washauriano, kundi hilo linaloongozwa na mwenyekiti wao Alex Kangethe limetaka mazungumzo kati ya jumuiya ya wafanyabiashara na serikali ya kaunti kuweka mikakati ya kukabiliana na hali hiyo, huku wakisikitikia kuwa ada ya juu ya leseni zao na za leseni za vileo na kunyanyaswa na wasimamizi wa sheria kumeathiri vibaya biashara zao ambazo hazina tija kama zamani kutokana na utoaji wa ada ya viwango vya juu ambavyo kulingana na yeye vimeongezeka mara tatu zaidi. Susan, angalie sana kwa sababu utapata niko na ba. Ninakata liquor license niweze kuuza pombe. That same establishment, ninalipa trade license niweze kuuza pombe. Kwangu hiyo, ninaiona ni kama double taxation. Ambaye hapo governor anafaa kuiangalia kwa umakini sana. Ajue vile ataweza kutuendelea moja, tubaki na nyingine, na ndio watu waweze kufanya kazi. Sisi tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha tutasaidia serikali kufichua wale watu wanauza pombe haramu. Wenye vilabu hapa unawaona ni wale watu ambao wanauza pombe ambaye ni genuine. Pombe ambazo zimepitia kwa Kenya Breweries, zimepitia katika wine spirit standard ambazo zinatakana, zimepimwa na Bureau of Standard na zimeangaliwa kwa njia nzuri. Watu wetu wanasumbuliwa usiku na mchana, wanakamatwa bila visababu. Hizo vitu hatutaki. Tuna abide na rules of Kenya. So, we are refusing the harassment of the police officers wenye wanaingia kwa counter zetu bila uniform, wenye wanaingia without introducing themselves. So we need a good relationship with the with our police officers. Tukiangazia